Hiyo dawa ni yangu. Ah, dawa mwanangu. Ndomwambia mama. Hivi tuko kama wote hapa. Tupo location jamani eh. Tunaandaa jambo. Soon kaeni mkao wa kula. Jambo linakuja ni zuri sana, linafurahisha, linachekesha, linaburudisha. Yaani kila kitu viko humo. Mapenzi kede kede. Eh bwana. Sio mapenzi tu. Ndomwambia mama. Mwenye mtoto mzuri. Mesa kila gasu. Tupo na director hapa, mtoto wa mzee Kicheni. Tupo na bigi hapa. Afu tunamalizia na show kali hapa, tuko na bigi Suma. Nimeona askari wetu hapo Selea ni wa Tanga. Afu tupo na yuko na mama mdogo wetu pale, unajua. Mama Chuma. Kweli tukatumbatia tumote mama mimi wa Tanga. Ndomwambia mama. Tuko kama wote hapa. Tupo location jamani eh. Tunaandaa jambo. Soon kaeni mkao wa kula. Jambo linakuja ni zuri sana, linafurahisha, linachekesha, linaburudisha. Yaani kila kitu viko humo. Mapenzi kede kede. Ndomwambia mama.